Ladies and gentlemen, welcome to the Rogers Kakasungura YouTube channel. Leo niko na homa kidogo, and I hope William Ruto will no longer tax it. Najua serikali imefika mahali you can wake up in the morning upate kwamba hata hiyo njia unapitia kutoka kwenu unalipa tax ndio upite. You know? Sifuna alikuwa anasema jana ama Saturday katika mazishi ya Mama Tom Ojienda. Akasema itafika wakati hata hiyo oxygen tuko nayo tutaanza kulipia tax. So niko na homa, but I've taken the medication. I told you in advance so that ukisikia kwenda mbele nikisneeze ama sauti yangu haiko kama kawaida, ujue kwamba niko na homa kidogo. But I thank God kwamba inazidi kutoka. Article 1 of the Kenyan Constitution gives power to the people. And it clearly says all the power belongs to the people. Underline the word all. Not a half, not a quarter. Yani, nguvu zote katika taifa la Kenya zimepewa mwananchi wa kawaida. And because power belongs to the people, all governments, from county level to national government, they have no option but to forcefully respect the will of the people. After Kenyans exercised their freedom of speech on internet, and tunashukuru Mungu kwa sababu Raila Odinga is the father of the 2010 Constitution. Raila Odinga is the father of the freedom we are enjoying today. We can freely express ourselves. We can freely address the president. Because Raila Odinga fought for those freedoms. Now, after there was a hint on the new 2024 finance bill, Wakenya kupitia media, social media, radio, TV, they gave their voice. Now, the finance committee that is sitting in Naivasha, wakikunywa chai yako kama Mkenya, wakilala kwa pesa zako kama Mkenya, ili kuzungumza mambo yako kama Mkenya, yanaitwa Finance Bill 2024, which had proposed punitive taxes, kunyanyasa mwananchi ili Ruto apande ndege kwenda Switzerland. Kunyanyasa mwananchi, by the way, for your information, Ruto amerudi Kenya, he came to take a shower and they will be leaving shortly. Amekuja tu kuoga, badilishe nguo na arudi. I'm surprised. Leo ndiye anakumbuka kwamba the judge was shot by the OCS. The whole of Saturday hakumbuki. The whole of jana Sunday hakumbuki. Leo ndiye amemaliza hangover za Italy na Switzerland. Ndiye ameamka sasa kusema pole. And you know, those are the effects of being a tourist. Unapata baba ametoka kwake, hajui kwamba mtoto alikuwa mgonjwa. Huyo ndiye Ruto. Alitoka Kenya, hajui kwamba OCS alipiga jaji risasi. Hajui. Leo ndiye ameamka, sijui nani amemwambia, but only Lord, we accept his condolences. Now, the committee sitting in Naivasha is proposing after Kenyans wamepiga nduru, after Kenyans wamesema hiyo hatutaki, after Kenyans kusema tutaandamana. And by the way, unajua kuna maandamano kesho. Vile nilisema wa Kenya wote, Kenya nzima, tukutane pale parliament buildings. Tujue yule mbunge atapiga yes. Akitoka bunge, akue frog marched. Atueleze ni kwa nini anaenda kinyume na mambo ya wa Kenya. Mumeona Peter Salasia.
amesema nikiangalia hii kitu vizuri watu wangu wa Mumias wamekataa. Kwa hivyo nikipiga yes, mimi ndio huyo 2027 naenda nyumbani. So lazima nipige no kwa sababu ground imekataa. So the committee, finance committee, the parliament finance committee is now considering to scrap off the motor vehicle yearly tax that had been proposed and three others to be scrapped off from the finance bill. The committee has recommended to throw away the eco levy tax, tax on bread, tax on vegetable oil, tax on money transfer, tax on internet, and tax on motor vehicle. Kuna mtu anauliza eco levy kaka ndio nini sasa hii mnaita eco levy? As I said, it's high time Kenyans we begin to read ili mambo mengine tujijulie sisi. Tusikubali kusomewa na wanasiasa. Kuna washenzi wa Kenya nimeona hapo wakisema ati mbunge wangu akisoma na mimi nimesoma. MCA wangu akisoma na mimi nimesoma. Huo ni ujinga na ukiritimba umepitwa na wakati. It's high time each and every Kenyan, please read on your own and understand. As we speak, how many people have read the finance bill? By the way, how many people can differentiate between a finance bill and a budget? Hapa mahali tuko hapa, ni wangapi? Uulizo hapo kwa street, what is a finance bill? Will you be able to respond? Uulizo hapo inje, budget nini? Will you be able to respond? So Wakenya tujisome. Enda internet, jua finance bill ni nini. Elewa budget ni nini. So that unapozungumza haya mambo, kuna hata wabunge tuko nao hawaelewi finance bill ni nini. Kwa sababu hawasomi. Na Wakenya tupendi kusoma. So eco levy ndio nimeona imekuwa a new term. Let me explain to you. Eco levy ikipita kwa mfano ama the parliament committee ya finance ikikubali kwamba eco levy itolewe. Eco levy ni tax juu ya hiyo simu unatumia, smartphone, inaitwa eco levy tax. Yeah, eco levy ndio hiyo. Zile loud speakers za makanisa, speakers na hiyo radio uko nayo kwa nyumba na TV, hiyo ndio tunaita eco levy. Kuna microphones hizi mnatumia kanisani, hiyo ndio eco levy. Kuna headphones na earphones, hiyo ndio tunaita eco levy. Kuna ATMs, hii unaenda kwa banki unapatiwa, hiyo ndio inaitwa eco levy. Kwa hivyo kama kamati ya bunge itakubali, wale watu muko na computers, hiyo ndio tunaita eco levy. Wale watu muko na projectors, hiyo ndio eco levy. Kwa hivyo kamati ya bunge ikiamua kwamba hiyo eco levy itatolewa, bei ya smartphone haitaenda kuongeza, bei ya computer, bei ya earphones, bei ya microphones, bei ya electronics haitaongeza, kwa sababu eco levy was proposing a certain amount of tax on those electronics. Kwa hivyo ingepita sasa, simu zingepanda bei, earphones zingepanda bei, headphones zingepanda bei. Lakini kwa sababu Wakenya wamelia sana na wamepiga nduru, so the committee imesema hiyo eco levy itakuwa scrapped off, na tax on bread kumaanisha mkate haitaongeza bei, tax on vegetable oil kumaanisha haitaongeza, money transfer inamaanisha kutuma pesa kutoka kwa bank kuja kwa mpesa, kutoka kwa mpesa kwenda kwa bank, kutoka kwa Airtel money kuja kwa Safaricom kupita. So you know that money transfer, Safaricom to Safaricom money transfer. So wakisha toa hiyo haitaenda ku increase as early proposed. Now
Why should I believe? By the way, sijui kwa nini ninafikiria kwamba vitu kama hivi ziliwekwa intentionally na serikali ili walijua Wakenya watakubali. They knew Kenyans won't accept. So wakaamua kwa sababu kwa Kenya watakubali ziweke tu. Tunyamaze. Wakipiga kelele tuzitoe alafu tuwadanganye serikali nasikiliza. Already I've seen the debate. Nimeona huyu Dennis Itumbi huyu ambaye alipigania Ruto na amekosa kasi. Kile anafurahia tu ni kuketi karibu na president. Hiyo ndio furaha yake. Vijana tuko na shida. Yaani the greatest achievement kijana anaweza pata kutoka kwa politician ni kupigwa picha na yeye, kumpigia simu. Hiyo tu ati yako karibu na kiongozi. That's why they support politicians. When shall we negotiate for our own benefits? When shall we negotiate for jobs? When shall we negotiate for our relatives in jobs? The Bible says charity begins at home. A father who does not provide for his family is more than a sinner. Kuajiri antiyako kwa serikali sio shida. Ni biblical. So wale maneno muachane nayo. So after today, the committee is finalizing the report. Leo hii, nimesikia Kimani Ichungwa mahali alikuwa anasema kwamba serikali ya Ruto ni serikali ya kusikiliza. Unaona hiyo ukora? Yani, they are playing karata with us. Watu danganye kwamba ati sasa wamesikiliza. Eh? Unasikia sasa? Sasa tili nyora ameambia watu ati yo Ruto ni rais mzuri. Anasikiliza maoni ya Wakenya. Mumeongea na amesikiliza. Hiyo tax imetolewa. Now, tomorrow, Tuesday. Yeah? Tomorrow, Tuesday, the 18th of June, 2024. The committee will be tabling the report before Parliament. Parliament will debate and vote. Sasa kesho, Kenya Power musitukatie stima. Ninajua Ruta amepanga. Lakini hata kama mukikata, tuko na internet. And nowadays, Parliament in a stream proceedings. So kesho tarehe 18, ndio wabunge watajadili ripoti, the Finance Bill 2024, na waipigie kura. Mubunge waka akipiga kura, yes. Tulisema mambo yafuatayo. Asikanyage mazishi kwa constituency, afukuzwe. Asikanyage kanisa kupewa bodi ya mkuongea, afukuzwe. Asikanyage event yoyote ya mananchi, afukuzwe. Kwa nini? Huyo ni mtu anataka kukuua. Kwa sababu, amelipwa pesa kidogo na Ruto, ati apitisha finance bill, ili waende kutuibia pesa. Wizi, wakimabafu. Eh? Kuna marais walifanya maendeleo hapa. Tuko na mzee Kibaki, ambaye alileta free education. Lakini hakutuwekea taxi kama hii. Kibaki alijenga Tika super highway. Hakutuwekea taxi kama hii. Alileta boda boda. Hakutuwekea taxi kama hii. Uhuru Kenyatta amejenga SGR. Hakutuwekea taxi. Na mambo mengi ambayo amefanya. Sasa huyu ati anataka taxi arani serikali. Muna kulua. God bless you ladies and gentlemen. See you in the next video. Asanteni sana.